Shukran, jina langu naitwa Dr. Stephen Mbaya Kimwele. Mimi ndo waziri wa kilimo na ufugaji katika County Government ya Kitui. Na hivi leo tumeambatana na wafanyikazi wa kurugenzi katika Wizara ya Kilimo hapa katika Ithoki Showground. Na Ithoki Showground tumepanga itakuwa mnamo tarehe 25, 26, 27 mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hivyo sisi tunahimiza wakulima wakuje kwa hii maonyesho ya kilimo, the Kitui Agricultural Show and Trade Fair. Wakuje ndio uone ukulima wa kisasa, kwa sababu kwetu tuna climate smart agriculture, kwa sababu ya own issues to do with climate change. Na pia wanabiashara wakuje wajitokezee, wakuje wafanye biashara, wakuje wafanye linkages, wakuje wasome wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo tuna hii ni wito, tunawaambia watu wote wa Kitui, watoto, mashule, kila mahali wajitokezee wakuje katika Kitui Agricultural Show. Mwaka uliopita tulihudhuriwa na watu takriban 50,000 hadi 60,000 hivi, lakini mwaka huu tunatarajia kuwa tutaweza, hiyo namba itaweza ongezeka mara kama 2 times, ilikuwa around 100 people will be coming. So and next, this is in Akan, come one of the biggest agricultural show in Eastern region, and one among the biggest in Kenya. So we want to encourage all the exhibitors, traders, farmers, young people, young and old, wote wakuje katika hii mpango. Na governor wetu tarehe 26 mwezi wa 7 yeye ndiye atakuwa mgeni wa heshima kufungua hii agricultural show.